Me I prefer that. Hauta nini, hautakuwa na shida. Kuzoea na mkono mmoja. Right hand side. Uzoe tu mkono mmoja. Hata ukispin itakuwa rahisi, piga kona ni rahisi, mkono mmoja tu. Then ukiona gari iko straight, unaenda tu. Hiyo Nissan ikisoma tu Nissan straight hivyo. Hiyo meaning gari iko straight. Check steering. Kabisa je. Unaona ikirudi, the moment umepata curve, achilia steering irudi. Kuna kitu nilisema, usikanyaga mafuta. Unaekelea mguu kidogo tu, then gari inashika yenyewe. Tunaona tu gari ikipiki yenyewe. Twende nje tena. Twende juu kwanza hivi. Tuingie airport huko. Airport ni wapi? Kwa hizi mabasi. Tuingie airport ni huko. Wapi? Na airport ni hapa. Yaani umekaa hizi miaka zote na nimesahau. Wani hapa bana. Kama siko huku. Simu yangu imejaa.